mazingira kuangalia ponzi vile. Nilikuwa nasema kuna wale wenye wameniambia ati vile nimeingia kanisani ati naogopa sana. Sichaongea. Lakini unajua ukirudi nyumbani mali penye watu walikuona ukiwa mtoto unacheza kwa utongo. Lazima uogope kidogo. Kwa sababu unajua stori zako mingi ziko hapa. Enye mtu akitaka kusimama anza kukuaibisha, anaweza anza kukuaibisha. Moja moja akisitoa na akisirusha. Unajua? Sasa kwa sababu mbona nimenyama? Nimenyamaza. Tunajua ukisema niliyaona msungu amekaa kwa matope. Anarokota kumbe kumbe tsiswa. Anasirusha moja moja kama ndio. Sunaona vile nasa ona hivyo. Sasa papa vile ameongea, ameongea ukweli. Mimi ni mtoto wake. Hata yeye ninajua story zake mingi sana. Lazima nifanye nini? Unyamazie. Nimeshukuru kwa siku ya leo. Nimeshukuru kumbe mimi pia naitwa alumni. Nimeshukuru kuwekwa kwa hiyo group yenu. Nimesema asante sana. Now can you speak now ile now your English? So I'm so thankful to be here today. Now so you're talking. This is my daddy here in Kenya in Kakamega. He and my dad were like this, like best friends. And when I was a little baby, there was a season I went through that I wouldn't even let my own father hold me, but I let him hold me. So, yeah.